Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mast sama hai aaj nashe mein sara jahan hai. Hiyo ni kweli kabisa. Huyu ni msichana wa kipekee. Kama isingekuwa msichana wa kipekee basi nisingezungumza kitu chochote kile. Huwezi kuendesha gari kimya kimya mpaka unitongoze mimi. Wasichana wa familia yetu huwa waende katika chumba marafiki. Na nina uhakika kuwa hautovunja huu utamaduni. Kanis, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.